kenang oe kenang oe, tuache vuvuzela sasa, tuache vuvuzela, naomba tuache vuvuzela. Nimeona mmekuja kwa wengi sana, mmefurahi kuona baba, mmefurahi kuona baba. Mimi naomba hapa tuache vuvuzela tafadhali, na tuweke mabango chini sasa, ili wale wako nyuma waone baba hapa mbele. Si namna hiyo? Mmefurahi kuona baba? Wangapi watampigia baba kura nione kwa mkono? Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 ni Raila Amolo. Rais wa 5 ni nani? Rais wa 5 ni nani? Bas, nimefurahi sana. Nimeona hapa kuna viongozi wengi. Nimeona hapa kuna Zulekha pia. Kuna rafiki yetu mzee wa Upara pale. Lakini Zulekha nimefanya hii bunge kazi. Mama shupavu sana. Mama shupavu sana. Sasa mimi nataka kusema hivi. Haya, tuwache vuvuzela. Kinango oye! Kinango oye! Kuna viongozi ambaye baba amekuja nao hapa, nataka wawasalimie kwa dakika chache ili tusikie sauti ya baba. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi, watu wa Kinango, nani ametetea wa Kenya? Nani ametetea wa Kenya? Nani amepigania wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multiparty? Nani ameleta devolution? Nani ameleta katiba mpya? Niulize nyingine. Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mbolea? Naomba vuvuzela tuwache tafadhali. Nani amekula mbolea? Nani amekula mashamba ya watu? Nani amekula mashamba? Nani amekula mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Nani anaongoza kwa ufisadi? Nani, mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Bas, lazima mjue watu wa Kinango, mwizi ni nani, na mnamjua? Si mnamjua? Si mnamjua? Ya kwanza, mimi nataka kueleza nyinyi hapa leo Kinango, kama kuna mtu ambaye atalinda mashamba yenu, kama kuna mtu ambaye atalinda madini ya hapa Kwale County na Kinango constituency, ni Raila Amolo. Si namna hiyo? Yule atalinda mashamba yetu ni nani? Nani atalinda madini? Jambo la pili, baba alilete devolution ama kulete? Alilete devolution ama kulete? Alilete ugatuzi ama kuleta? Siendo amelete makaunti? Yeye alikuwa analete makaunti, kwa sababu ili pesa itoke huko juu Nairobi ikuje wapi? Ikuje wapi? Ikuje mashinani. Si namna hiyo? Ikuje pesa, ikuje Mombasa, pesa iende Kilifi, pesa iende Tana River, pesa iende Taita Taveta, na pesa iende hapa Kwale. Si namna hiyo? Ili ibadilishe maisha ya wananchi. Si namna hiyo? Ili wananchi wapate pesa kwa mfuko yao na maisha yao ibadilike. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kwale na watu wa Kinango kwa ujumla, tangu pesa ikuje hapa chini, maisha yenu imebadilika? Imebadilika? Miaka 10 ya hapa Kwale ya devolution ya ugatuzi, maisha yenu imebadilika? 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 Pesa yenu imeenda wapi? Pesa yenu imeenda wapi? Pesa yenu imeenda wapi? Pesa yenu imeenda wapi? Sasa niambie, pesa yenu imeenda wapi? Ile pesa ambaye Ruto anatembea naye hapa Kenya, anafanya naye campaign, anaonga naye watu, moja yao ni pesa ambayo imetoka hapa Kwale County. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Baba alilete ugatuzi ili maisha ya watu wa Kwale ibadilike. Watu wa Kwale wapate maji, watu wa Kwale wapate afya bora, watu wa Kwale wapate shule nzuri, lakini hakuna mabadiliko miaka 10. Sasa mnataka kuendelea na uongozi kama hiyo? Mnataka kuendelea kama hiyo?
Wangapi wamekataa? Jambo la pili na mwisho ni ya kwamba nimesikia Ruto jana akizungumza huko pale pengine huko Western. Anasema kuna waziri mmoja anaitwa Eugene Wamalwa ambaye ni waziri wa ugatuzi waziri wa ulinzi, waziri wa defense. Huyu waziri aliambia yeye siku moja Ruto alikuwa na hasira nyingi na karibu ampige kofi. Na anasema mtu ambaye ana hasira kama hiyo hafai kuongoza nchi yetu ya Kenya. Jana Ruto amezungumza. Anasema ya kwamba yeye kwao hawapigangi wanawake kofi. Na huyu waziri ni mwanaume ambaye ako na makende mbili. Na anaita mwanamke. Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Ati anasema huyu waziri ni mwanamke, yeye hawezi kupiga wanawake kofi. Mimi nauliza, mbona Ruto aheshimu wanawake? Wanawake hawezi kujitetea? Wanawake hawezi kupigana na watu? Wanawake akidhulumiwa hawezi kujitetea? Ati yeye anasema huyu ni mwanamke tu. Ati tena anaita mwanaume mwanamke, waziri mzima ya serikali ya Kenya. Hiyo ni madharau, sio madharau? Tena anadharau jamii yote ya huyu waziri. Tena kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, pale anasema hiyo maneno ni katika boma ya huyu waziri huko Bungoma. Ndio anasema ati hawa jamii wanaishi hapa Bungoma na Trans Nzoia, ati wanaume hao wote ni kama wanawake tu. Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Sasa tunaambia aheshimu wa mama, si namna hiyo? Aheshimu nani? Aheshimu nani? Aheshimu nani? Ya mwisho, kuna kitu ambaye inaitwa opinion poll. Opinion poll inaangalia nani ana umaarufu kubwa katika nchi yetu. Na inafanywa na kwa njia ambayo inaitwa scientific. Na sio wale wanasimama katika viti ndio wanafanya. Ni makampuni ambayo inajulikana, ambayo ina maarufu ndio wanafanya hiyo utafiti. Si namna hiyo? Si kila pali watu wanafanyanga utafiti? Sasa yeye kuna utafiti imefanywa na kampuni tatu ama nne, na zote wamesema yule atashinda uchaguzi ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Sasa amekataa kuamini hiyo utafiti. Anasema ati hiyo utafiti ni bandia. Wakati hiyo utafiti ilikuwa inaonyesha yeye ndio yuko mbele, utafiti ilikuwa nzuri. Wakati baba amempita kama hii SGR, na yeye ni mita gauge railway ile zamani. Sasa amekasirika, anasema ati yeye hii ni bandia. Vile mimi naona, vile anakataa hii utafiti ndio atakataa pia matokeo ya uchaguzi. Na tunaambia yeye, tafadhali utashindwa tarehe 9, usilete fujo ndani ya nchi yetu. Wakenya ni wapenda amani. Kama utafiti imetoka, hata leo asubuhi kuna ile imetoka, wanasema baba anashinda hii kwa mbali, kubali yaishe. Kubali nini? Nyinyi watu ya Kinango, mimi nauliza hii swali moja. Vile mnamjua baba kwa miaka hizi yote, Ruto anaweza shinda baba? Ruto anaweza shinda baba? Ruto anaweza shinda baba? Mtu ambaye amesimama ati anataka kuwa rais mara ya kwanza saa hii ndio amesimama tu. Hajui watu wanatafuta kura namna gani? Saa hii ndio anatapatapa kama mtu ambaye hajielewi, analewa hako pale. Baba amekuwa akitafuta kura miaka ngapi? Si mnamjua? Amekuja hapa miaka ngapi? Si miaka mingi? Sasa mtu ambaye amesimama tu safari hii ya kwanza hii, anaweza kuwa rais ya Kenya? Shetani? Shetani? Yeye akishindwa akubali matokeo ya uchaguzi. Asilete fujo, asichome watu kwa kanisa, akubali matokeo ya uchaguzi. Si namna hiyo? Na safari hii baba atashinda kwa kura zaidi ya 70%. Sisi tumetembea Kenya yote. Huko Rift Valley kwao ni ngome ya baba. Huko Western ni ngome ya baba. Huko hapa Pwani ni ngome ya nani? Huko Nyanza ni ngome ya baba. Huko Northeastern ni ngome ya baba. Hii kitu isimeenda? Si imeenda? Wangapi wanasema hii uchaguzi imeenda, imeisha hii? Si imeisha? Si imeenda? Watu wa Kinango mnasemaje, si imeenda? Si imeenda na baba? Imeenda na nani? Imeenda na nani?
Haya, nimeweka agenda mzuri. Sasa wacha niite viongozi wale wametembea na baba. Tuanze na wale wa hapa nyumbani. Tuko hapa na Mheshimiwa Hassan Omar Mwinyi, mbunge wa Changamwe hapa Mombasa. Wacha tuwekee ratiba pia waziwazi. Ah, thank you very much. Azimio! Azimio! Ai baba hoye!